Acha! Mjomba, utampiga huyu binti yako mpaka utamuua, lakini hataweza kurejesha heshima yako, wala hataweza kurejesha pesa zako ulizotumia kumsomesha. Nilishakwambia sana, mtoto wa kike sio wa kumsomesha kwa gharama kubwa kiasi hicho. Mtoto wa kike yake ni ndoa tu, lakini hukunielewa. Ona sasa, unampiga binti yako kisa amelala na binadamu wa jinsia yako, na utampiga binti yako mpaka utamuua. Nilishakwambia kumsomesha mtoto wa kike ni sawa na kulima shamba la mpunga, kisha ukawagea ndege wasimamie shamba hilo, baadaye ukategemea kupata mazao mengi kabisa. Huo ni ujinga. Mume wangu, naomba uendelee kumpiga huyo binti hivyo hivyo. Hakikisha mpaka hiyo mimba inatoka. Haiwezekani, yani utoe pesa zako kumsomesha, alafu leo hii arudi na mimba. Huoni kama katutia aibu? Usiache, endelea kumpiga hivyo hivyo hadi hiyo mimba itoke. Sawa, nimekuelewa mke wangu. Ina maana nyie aliwapa hiyo ruhusa ya kula hicho chakula changu ni nani? Ingaliakuwa ninavyotoka niliwaambia kabisa hicho chakula nakuja kukila. Au mtegemea mimi nikirudi kutoka kwenye safari zangu nitakula nini? Mke wangu, wewe ndio mbaya itakufikisha wapi? Wewe mwenyewe unaona hali ambayo mimi niko nayo hapa, siwezi kufanya chochote kile. Na Viola bado ni mdogo sana. Hawezi kuingia jikoni akaandaa chakula. Huo udogo wake na hicho chakula kuliwa vinaingilianaje? Unajua mmenigeuza mimi ni mtumwa au mimi ni mfanyakazi wenu? Sasa naombeni mnisikilize kwa makini. Hichi mlichokifanya hapa kisije kajirudia tena. Tusamee mama. Koma wewe. Mimi sio mama yako. Mama yako kamfuate huko makaburini. Yaani wewe umetoka huko umeamua uje ukae hapa na hilo tumbo lako ulishike tu, si ndio? Sikia wewe, naomba uchukue hiyo ndoo uende ukaniletee maji kwa sababu mume wangu ana njaa, nataka kumpikia chakula. Mama mdogo, tumbo inaniuma sana. Naomba nipeleke hospitali tafadhali. Wakati unafanya upumbavu wako na huyo mpumbavu mwenzio, ukujua kama kuna matatizo? Alafu
Alafu pesa ambazo tushazitumia kukusomesha wewe zinatosha. Hatuna pesa nyingine kwa ajili ya kupeleka hospitali. Sijui umenielewa? Beba ndoo, nenda kisimani. Naomba unionee huruma mama mdogo. Mimi ni mwanamke mwenzio. Unajua ninayopitia sasa hivi. Naomba usinifanyie hivyo. Mama mdogo, mimi ni mwanamke mwenzio. Wewe, wakati unafanya upumbavu wako, kwa nini usimuonee huruma baba yako? Anahangaika, anapambana, anakusomesha wewe. Alafu wewe umeenda kumletea mimba, si ndio? Yaani, afadhali hata wewe mdogo wako ambaye kijiji kizima kinamuita kicheche. Ana akili kuliko hata wewe. Sasa sikia. Sitaki kuendelea kupoteza muda wangu hapa. Chukua ndoo, nenda kisimani. Kwa sababu mimi ni binadamu na siwezi nikamuonea huruma mnyama kama wewe. Mshenzi wewe. Mbwa mkubwa wewe. Na ole wako uchelewe kurudi, ndio utanijua mimi ni nani. We. Unajifanya una njaa sana eh? Sasa leo nitakulisha mwenyewe. Ole wako usile, nitakupiga mpaka nikuue. Kula. Wewe. Kula. We. Ni kitu gani? Si ujifanya una njaa wewe. Kinachokushinda hapa kula ni kitu gani? Muangalie na msuli wake ulivyokuwa mbaya. Kama makalio ya nyani. Kwa nini mama una roho mbaya? Sisi tumekufanyia nini? Umesemaje wewe? Ina maana wewe mnavokaa huko na babako ndo mnajadiliana kuwa mimi nina roho mbaya, si ndio? Toka mbele ya macho yangu, si nikakupiga mpaka nikakuua bure. Kwani baba una tatizo gani? Kwani nini umefanyia mama mpaka anachukia? Hakuna chochote kile ambacho nimemfanyia mama yako. Ni vile tu ana roho mbaya sana. Ila usijali mwanangu. Ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaweza kuona tena. Nitasimama na wewe kwenye kila hali. Haya ambayo unayopitia sasa hivi hautopitia tena. Baba, kila siku nakuombea kwa Mungu utakuwa sawa. Bizo, naomba hiyo pesa mimi nikatoe hii mimba. Siko tayari kuzaa katika umri huu. Na bado nina mambo mengi sana ya kufanya. Unataka nizae ili mradi marafiki zangu wanicheke? Na vipi kuhusu familia yangu? Nitaeleza nini mimi? Nipo tayari kwa lolote Lucy. Na hata ukitaka sasa hivi niende kuongea na wazazi wako pia niko tayari. Lakini mimi sipo tayari wewe utoe ujauzito kwa gharama yoyote ile. Ni kwa sababu nakupenda sana Lucy. Lakini pia mbona nimekubali kuitwa baba? Na nikuahidi tu Lucy, nitahakikisha kadri ya uwezo wangu na watunza wewe pamoja na hicho kiumbe kilichopo tumboni mwako. Bizo, mimi siongea habari za wewe kutaka kuwa baba. Ninachohitaji hii mimba itoke kwenye tumbo langu na si kingine. Kama wewe unahitaji kuwa baba, mimi sipo tayari kuwa mama. Kwa hiyo, naomba hiyo pesa nikatoe hii mimba. Nafikiri umenielewa. Lucy, naanzaje kufanya jambo la ajabu kwa mtu unayempenda? Na nikuambie tu, moja kati ya ndoto zangu kwenye mapenzi yetu ni wewe kunizalia. Na leo Mungu kabariki kama bahati umepata ujauzito. Mimi niruhusu? Naruhusuje wewe uitoe hiyo mimba? Siwezi hata siku moja kufanya jambo la ajabu kama hilo. Na nikuambie tu, niko tayari kwa lolote, muda wowote, linikute lolote,
lakini sio wewe kutoa ujauzito Lucy. Na hiyo ndiyo sifa kuu ya mwanaume rijali. Mwanaume mwenye akili timamu hawezi kuruhusu kutoa mimba kwa sababu ya changamoto za kimaisha. Mjomba, kaa kimya wewe. Sina mjomba mpumbavu kama wewe. Nasikitika sana kumuona mwenye akili apendwi na asiyekuwa na akili anapendwa. Bro, simamia msimamo wako. Usikubali kushauriwa na mwanamke. Naamini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Shida nini? Kwa nini unafanya kazi ngumu ukiwa katika hali kama hii? Kwa nini haukuonea huruma? Pole, utakuwa sawa, usijali. Pole. Mume wangu, ina maana karatasi zilizopo pale chumbani ni za hati ya nyumba na yale mashamba? Ndiyo mke wangu. Sawa, ndio maana nakupenda mume wangu. Ila sijui kwa nini uniamini, hutaki nisimamie mali zako. Mtu pekee ambaye anatakiwa rithi mali zangu ni ya Viola peke yake. Hakuna mtu mwingine yoyote yule zaidi yake. Lakini kuna kitu ambacho mimi nataka nikwambie. Unajua mwanangu wa Viola ni mtoto mmoja ambaye ana akili sana, lakini pia hana roho mbaya. Kwa hiyo naamini tu kwenye hizo mali zake atakugaia japo kidogo, kwa sababu ndo mama yake mdogo. Sawa, nimekuandalia juisi, ni nzuri sana, unywe. Baada ya kunywa twende tukafurahi mume wangu chumbani. Kiukweli mke wangu, moja katika siku ambazo umenifurahisha sana basi ni leo. Na sijui umejulia wapi kwamba mimi nimekumisi sana. Sawa, kwa kuwa na mimi pia nimekumisi, siwezi kukataa hii fursa. Baba! Wewe unanimwagia juisi, unaijua thamani ya hii nguo? Unajua thamani ya babangu?
Ina maana unataka kuniua? Endelea kumsikiliza huyu panya wako. Ipo siku atakuja sababisha tuchomane visu humu ndani. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda ndio nazidi kuwa hatari kwako kuweza kuitoa hiyo mimba. Hebu niambie, una mpango gani? Au mpaka tuanze kupigana tena hapa ndio utaelewa? Hapana. Mimi mwenyewe natamani nitokee hata leo. Ila mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, kuna pesa bado haijakamilika. Kama vipi nisaidie ili niweze kutoa hii mimba. Umeongea nini wewe? Yaani mimi nitoe hela yangu mfukoni niweze kukupa wewe uende ukatoe hiyo mimba yako? Wewe kumbuka nilikuelekeza. Sio mara moja, sio mara mbili. Wewe mama mtu, tutumie kinga. Wewe mama mtu, wewe bado mbichi, wewe bado unasoma, tutumie kinga. Ukanielekeza mazingira yako. Ukaniambia kwamba ile na kinga wewe unogewi. Mimi mchiziboti nikakunogesha vizuri tu, kavukavu. Sasa hivi umepata mimba, unataka mimi nitoe langu mfukoni eti nikuongeze wewe ndio ukatoe hiyo mimba. Wewe usiniambie kama hivyo wewe. Sasa sikia, mimi nakupa siku hizi 3. Hizo siku 3 hilo tumbo lako leo limetoka. Oya, usipoitoa hiyo mimba ndani ya hizo siku 3, nitakachokufanya utoka uamini maisha yako yote. Mimi mwenyewe hamna kitu. Ina maana kunichangia hata 10,000 tu unashindwa? Kumbuka hii mimba ni ya kwetu sote. Mimi nahusika na wewe unahusika pia. Wewe unaniachia mzigo wote peke yangu. Basi sawa. Nitajua namna ya kufanya. Vipi? Umelizika? Kama umelizika mimi niende zangu. Sana anzaje kulizika? Kwa vipi tumalizie kimoja cha mwisho afu uende. Ila kimazingira mimi nina shida hapa yenyewe. Na shida najua hizi. Mbili tu. Ili mradi nikimaliza hapa, niende nikachukue kitu, nikija nikitoe, nipulize nilale. 2,000 tena jamani. Na unaona kabisa hali inavyozidi kuwa ngumu. Haya, hiyo pesa mimi nikikupa, ya kuongezea mimi nitaitoa wapi? Kumbuka mimi ndo na mchongo mkubwa katika hili. Wewe. Acha uduanzi unajua. Yeye nataka kuniambia buku mbili ndio iharibu bajeti nzima hiyo ya hiyo mimba yako wewe. Usiniletee masiara kama hayo. Wewe mimi nina shida na jiwe 2. Kwa hiyo utaangalia mazingira yako. Kama utaenda kukopa huko au utafanya nini ujazie hapo, utajua mwenyewe. Ila mimi ninachokitaka ni buku hizi 2. Alafu ukifanya masiara, nitaingia kwenye pochi lako. Nitachukua hela yoyote ile, alafu siudishi chenchi wala nini. Unanijua akili zangu. Basi sawa. Kwa hiyo wewe toka muda ambao nimekuagiza sasa hivi ndo narudi, si ndio? Yaani umeenda umejizungusha huko sasa hivi ndo narudi tena bila maji. Kwa hiyo unataka tupikie mikojo yako, si ndio? Hivi wewe kaka, una akili kweli? Kosa gani kubwa alilofanya binti yako kiasi cha kwamba unaamua kumtesa kiasi hichi?
Unaona kabisa hali yake ilivyokuwa mbaya, lakini bado bila hata huruma unaamua kumpa kazi ngumu afanye. Kwani ungeenda wewe kuchota hayo maji ungepungukiwa na nini? Mwana, fuata kilichokuleta. Hivi wewe umesikia wapi mtoto nje ya ndoa anakuwa ni mtoto wa baba? Huyo sio mtoto wangu. Huyu ni mkojo wangu mchafu ambao niliupanda kwenye shamba la chizi. Huyu ni sawa na ndege pori tu. Mimi mwanangu ni Rusi tu na sio huyu mpumbavu. Acha kujisaulisha kaka. Hata huyo mtoto unayemzungumzia ni wa kwako. Ni mtoto wa nje ya ndoa vile vile. Hakuna asiyejua kama huyu malaya wako alibeba mimba kabla hata ya kumuoa. Kwa kuficha aibu ukajifanya kwenda kumuoa haraka haraka ili watu wasijue uchafu wenu. Kwa taarifa yako kaka, najua kila kitu. Kama wewe bado Mungu hajakujalia kupata watoto wa halali, watoto wote ni haramu tu. Acha kumnyanyasa huyu mtoto, naye ana haki kama alivyo watoto wengine. Na wewe mpumbavu, wewe umeenda kumwita shangazi yako ili aje kunitukana mimi na mke wangu, si ndio? Hivi